Kundu kitano na watu tano. Kila moja am tutetit ndani ya Kenya, katikati ya nji ya Kenya. Siyo askari, siyo KPR, siyo mtu ya army, not any license officer, not license officer. Bunduki tano kupatikana kwa village moja, ata corner of a village. Tano is very abnormal. Inamaanisha karibu kila mtu mwenye anaishi hiyo area ako na bunduki. Bunduki tano ni kama nguo, ama mtu anafaa kuvia kama vile nimevaa. Everybody is normal with it. Nataka ni ulize serikali kiongozwa na CS Matiang'i, tulikubaliana na wewe ufanye operation yote toa bunduki kwa kila mtu raia ya Kenya. Rudisha vitu yenu mali inatakana iwe, ndio raia wawe na mali yao. Wakitaka kumwerekana na kupikana na mkono na fimbo, hiyo haiui mtu. Hiyo ni shauri ya RSSF, normal life ya villages right inside the Republic of Kenya. Hata nimesema saa hii, nimesema pia, nimeona kwa TV saa hii wana report ati bandits kutoka Pokot, the other side of Tiati, ati siyu alifamia Baringo, the same belt of Kerio Valley belt. Vile naongea hii story sasa, wajinga wengine Kenya hii watasema si wa Pokot waliua watu Baringo jana, vile wameonyesha saa hii, na hii story itakufa. I am condemning with the strongest stand possible. Serikali kani inakubali bunduki iende kwa mkono ya raia? Hiyo ni swali ni lazima mtu ajibu. Na muna, the system is very thorough, starting with the CS, cabinet secretary, kuja kwa PS, kuja baka chini, paka commanders. Juzi tulikubaliana, cabinet secretary Matiang'i mwenyewe alifly paka pale. Akasema ataweka kambi kubwa dira ya askari. Ataweka jesekon kambi kubwa ya askari. Hii kambi ni ya raha ama ni ya nini? Ati itakapo kuja hapa, ndio serikali itapata nafasi ya kutoa mabunduki kwa mkono ya raia. Na hawa wafallible army officers, na jeshi officers, na destructive wachunge watu. It's a very small area, very tiny area. Sasa inakula akili ya watu wote. Sasa inakuwa ni huyu ni Mpokot ama ni Marakwet ama ni Mtuken. Inasunguka hiyo belt mpaka imeharibu the three county at the triangular. The Valley of Hope is called the Kerio Valley. Mali chakula mingi, maembe imejaa, that's why this guy was harvesting yesterday. Sasa imekuwa Valley of Death badala ya kuwa Valley of Hope. Nani atarestore na kurudisha iwe Valley of Hope? Sisi viongozi tuliochakuliwa na hao raia. Tumeweka mikakati mingi, tuna saa yote tunakutana. Viongozi kutoka Marakwet, kiongozi wa Tolkos, viongozi kutoka Baringo County, kiongozi wa Kiftis, kiongozi kutoka Pokot County, kiongozi na mimi. Mara mingi tumekuwa na mikutano mingi sana kwa hiyo belt. Resolution ni moja tu, serikali toa bunduki. Ya pili, mukitaka kupeana bunduki kwa raia, wanaita hiyo watu KPR. Kuna wakati walipewa wakakuja kutoa yote. Mimi nasikia sasa wamerudisha upande wa Marakwet. Kenya Police Reservist, KPR, sikuizi inaitwa ni? NPR. National Police Reservist. Na ni mimi ndio nilibadilisha sheria nilipokuwa Senate, ndio ikawa formalized. Sisi tumekataa hii kitu yenu inaitwa NPR, toeni chafu yenu yote, funja. Watu wakae na fimbo yao, na chembe, na ukulima, na namna ya kufanya kazi. Remove it. Na kama serikali imekosa kulipa watu mshahara, we can even say, reduce budget ya barabara. Reduce budget ya raia nungine. Employers gari who have taken an oath kuchunga nji ya Kenya. Atutaki raia ya zige bunduki.
I condemn it as strong as possible, including my own. I can't allow what yangu ya pokodu wa shiri bunduki. I can't. Yes. Ni musiko. Mtu wakilala na hiyo bunduki, anaweza huwa hata bibi yake. Wakukombana tu hivi. Nasikia hiyo kitu hiko na tabia mbaya sana. Hiyo bunduki. Ati naongea anga kingereza. Inaongea ki France. Hata siku hizi inaongea Chinese. Hiyo bunduki. Na inasema mahali nchi yenye iliumbwa. Hata inaongea ile nchi ya wale mali ilitoka AK-47 ilitoka Moscow huko kwa wa Russia. So it is strange, sisi tunakataa kitu na tunaletewa. Kuna wakati mwingine nilipokuwa Senate, ilikuwa Senate I always forgot. One time askari limwakwa ya KPR, bunduki limwakwa Elgeyo Marakwet na Baringo County. Na nikaenda nikakemea kwa radio na TV. Sitaki raia apewe bunduki. That time the deputy president didn't know the harmfulness ya bunduki mbaya. He was enjoying seeing people being given guns. Angalia the fraud, angalia the fruits. Hiyo bunduki irudishwe mara moja na ichomwe vile moyo alichoma na mzee Kibaki. Ichomwe. Ichomwe yote, ndia watu wakitaka kupikana, hata meno iko ya kuuma mtu. Na hii haitaua mtu. Naweza kuama na masikio. Ngine na mea.